your happy face. I want to see a smiley, a land that's full of jolly. I'm ready to go, yeah. Come take me go that place, where it is happening. Mtazamaji wa MCTV hapa ni 18 na hapa unaona niko na msanii ambaye amekuja ku release ngoma yake. Atajitambulisha afu atajielezea zaidi kiundani muziki alioanzaje na kwa nini anafanya muziki. Kwa majina naitwa Jovy Bonivenja, jina la kuzaliwa lakini kwa jina la kikazi la kutafutia kula naitwa Jovy Jozi Ojo Star, ambapo ndo natumia kufanyia harakati zangu za hapa na pale. Labda muziki ulianza una muda gani tangu umeanza muziki mpaka sasa hivi? Muziki nimeanza 2012. 2012. Sisi nikiwa sekondari pale. Nikawa nafanya fanya lakini serious kwenye game nikaingia 2013 nikajua kwamba hii ni talent, nikaanza kufanya kama kazi. Umeanza kufanya kama kazi kwamba inakuingizia kipato. Kiasi chake kwamba sasa hivi unataka utengeneze jina, utengeneze upige step, kila mtu ajue kitu gani ambacho unafanya, kwamba unaingia kwenye real battle. Nasema unaingia kwenye muziki halisi. Na muziki ambao unafanya ni muziki wa aina gani? Yeah, nafanya R&B, nafanya zuko, nafanya dancehall. Muziki wako unaofanyia hapa pa Arusha au Arusha umekuja kutembea labda? Mimi ni mwenyeji wa Arusha. Mimi ni mwenyeji wa Arusha na muziki naofanya Arusha, lakini kwa hii nyimbo ambayo nimefanya mpya nikajitahidi kusogea, nikafanya video, kuna watu wakanisupport, wakanishauri kwa nini video nzuri, kwa nini usiende da. Nikaenda da, kwa nashukuru Mungu kiasi chake nimezungusha na nimekutana na watu. Kule unakutana na watu wenye uwezo, unakutana na watu tofauti. Na labda uko da umeenda kufanya na producer gani ambaye ana uwezo zaidi wa hapa Arusha? Bado mambo ya kufanya nyimbo mpya, ila kitu kilichonipeleka sana kule ni kwa ajili ya hii video mpya. Nipeleka kule maana kule wanasema kwamba ndo kwamba da kuna mazingira mazuri tofauti na Arusha. Hapana. Hapana. Kwa nini? Kule kuna connection, kule pamekuwa na kuna kwamba pamekuwa kwamba wana kamera kimataifa tofauti na kamera zilizopo kwa Rachuga au inakuwaje? Media nasemea kuhusiana na media, kwamba wanasema kwamba kule kuna wingi wa media, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa mtu kupenya. Kwa hiyo sasa wewe umepenya mpaka sasa hivi? Bado, ila kwamba kuna mipango ambayo ni mizuri, alafu bado sijaweka vizuri ambayo iko mbeleni. Kwa hiyo nafikiri soon watu ambao wanamshabikia Jovy Jozi wataona mambo kama haya. Kwa nini wasanii wa Arusha mmejiwekea kwamba muziki ni lazima Dar es Salaam? Kwa nini mnakuwa hamjiamini kwamba mnaweza mkafanya afu na ikawa too good baadaye? Sasa hivi tuna tatizo la Arusha, kwamba tuna tatizo la support kuanzia management, kuanzia media, kuanzia vitu kama hivyo. Sana sana wewe umeshii kutafuta labda meneja ukakosa hapa Arusha, umeenda da umepata? Hapana, sio kwamba nimekosa meneja, lakini sasa kwa Arusha watu hawajajitoa sana kuwekeza kwenye muziki kama ilivyo kwa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam watu wako tayari kuwekeza kwenye muziki. Lakini kwa Arusha bado. Ninachotaka kujua kwa sababu wasanii wa Arusha design kama yani mnakaa mwele, kwa sababu yani hamjikubali afa mkubali nyumbani. Wataka ufanye nyumbani, ujulikane nyumbani, ufanye ili uendelee kuitangaza Arusha. Lakini mnavyokimbilia daje, okay. Hapa Arusha hakuna mwemko. Labda wewe umeshaenda kule umefanya video tayari, umeshaona angalau mwemko kidogo kwa watu kukupa support. Mwamko ni kwa media na kwa watu ambao wanafanya kitu kama ninachofanya. Kwa hiyo unaona kwamba mtu anakushauri na kule wanafanya real battle. Wanafanya real, yani kwamba unaona kabisa huyu mtu anafanya kwa lengo la kufika sehemu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti na unavyokuwa huko. Unajua unavyokuwa huko hatuna wako wasanii, lakini competition sio kubwa ya watu ambao wanataka kufanya kama iwe kazi. Anyway, ngoja nikuache, maana na maswali mengi sana kwa sababu
wasanii wa Arusha ni hamjikubaligi tu ni kubali kusema hivyo. Wanaojikubali na kujielewa ni wachache. Kwa sababu nyeti Arusha muone flani tayari yuko juu yuko Dar es Salaam, basi na mimi nikienda kule nitafika juu. Lakini ungefanya juhudi hata hapa ukiwa tu hapa Arusha unaweza kufika pale ambapo umefika. Ni juhudi tu, kujituma, yani kujitolea. Umeamua kufanya muziki, basi unatakiwa ufanye ili ufike pale unapotaka, lakini kwa kuheshimu Arusha ambayo imekulea. Sawa, maanake utakuwa unafanya game, utaenda dau, utafanya video, utarudi. Still wale watu wakule wanakuwa hawakufahamu, si ndio? Wanaokufahamu ni chuga, si ndio? Kwa hiyo labda ungetafuta uwezo wa kuku kama wasanii Arusha wako wengi sasa hivi, mkakuta mkajenga kundi, mkafanya tu mkafahamika, mkatafuta masponsor wako wengi, ni jinsi tu ya kuwaingilia. Mimi naona design kama mnapoteza hivi, na ndio maana wasanii wa Arusha yani bado sana, yani watu wanatumia nguvu nyingi kufika kule. Tuachane nayo. Labda support kubwa ambayo unapata sasa hivi kwenye muziki kwa kuachana na watu wa damu ambao unawategemea, support ambayo unapata tangu umeanza mpaka sasa hivi? Support kiasi chake namshukuru Mungu, japokuwa kwamba bado swala la management bado halijakaa vizuri na suasua. Wewe umesha chuna kile yako kwamba Dar es Salaam ndio utapata management? No. Dar es Salaam nimefanya kama ni sehemu ambayo inakuwa ni rahisi kwa mimi kutoboa kutokana na kitu ninachofanya. Na management utaipatia kule kwa sababu kule ndio pa kutobolea. Management kwa sababu ungekuwa na nia ungeshapata management hapa pa Arusha, hapo watu wanaweza kukumanage. Lakini kwa sababu akili imesha yani imeshika kwamba nikienda Dar es Salaam lazima mziki wangu utakuwa, lakini sio hivyo. Niseme kitu kimoja kwamba unajua ni ngumu kwa mtu kuwekeza kwenye kitu afu haujajitangaza. Ndio lako kuja tatizo. Kwa hiyo unaona kwamba nataka nijitangaze, mtu ajue ninachofanya. Ndio ninachofanya, inakuwa ni rahisi kwa mtu kuja kuwekeza kwako. Ndio kitu ambacho tunaona. Kwani wewe tangu umeanza kufanya muziki, na maana bado wewe mwenyewe hujaji appreciate kwamba kuna kitu umekifanya kinaonekana, nikimpelekea mtu anakiona. Kwa mtu mmoja mmoja, sasa nataka kila mtu akione, kwa mtu mmoja mmoja. Watu wengi wako Dar es Salaam. Lakini kwa kule inakuwa ni rahisi kupenya. Asa inakuwaje rahisi kupenya kati watu wakule hata hawakujui? Unapenyaje? Support ya media. Kwamba media za Arusha support wasanii au inakuwaje? Zina support ila bado hazija na wigo mpana wa kusikika, yani kwa sijui niwekeje, lakini ni kwamba bado. Okay bana, kila laheri da, utaenda utatoka, lakini still mi bado niko na gombana ya kila siku na wasanii wa Arusha. Mnaweza mkafanya kitu kizuri tu mkafika pale ambapo mnataka, ni juhudi tu, msitegemee mikoa mingine. Studio siziko hapa, maproducer wako wengi. Ukiamua kufanya kitu chako kizuri kamlipa producer vizuri anafanya, da inafika, yani inaenda yenyewe, so unaipeleka. Inaenda yenyewe, kwa hiyo lazima mjiongeze sasa hivi wasanii wa Arusha ili mfike mahali fulani. Labda changamoto ambazo unakutana nazo kwenye game sasa hivi ni kama zipi? Changamoto zipo. Haswa ukiangalia swala zima la kwenye muziki sasa hivi ni kwenye biashara. Na muziki kama ni biashara, kwa hiyo unahitajika uwe na capital, mtaji wa kuwekeza kila kitu unachofanya mpaka kufikia yale malengo yako. Unakuta lazima uwe na budget. Sasa unakuta kwenye hiyo budget inasuasua, unakuta kigumgumu kulingana na hali ambayo tunayo. Kwa hiyo sasa hivi kikubwa ambacho kinasumbua ni management sana. Kwa nini umeweka akili kwenye management tu usiseme labda nifanye show zile, labda ili nipate mtaji? Lazima kuna show zile. Show unafanya, unapata kiela kidogo, unakusanya mwisho wa siku mtaji unakuwa mkubwa. Lakini ukitegemea management unaweza ukaanguka. Lazima usimame wewe kama wewe kwanza, ufike mahali kwamba mtu akushike mkono akusongeze. Kwa nini usio unafanya shows hapa na pale? Yeah, shows nafanya, ila inakuja tatizo ni kwamba unakuwa hauna ule utaratibu mtu kusimamia kazi zako, kwamba unakuta unajisimamia mwenyewe, unakuta mambo mengi unakuwa unasimamia mwenyewe. Na show kama ninavyofanya hivi, kwa hivyo unaona step ninavyopiga, nafanya video. Kwa mtu mwingine akiangalia kama video hii mpya nilofanya au akiangalia nyimbo, anaweza kusema kwamba ni mpya na management. Lakini sina. Kwa hiyo unaona kwamba kwa hii step ambayo napiga, kwamba ningekuwa pia na support ya watu kadhaa. Management sio kwamba lazima iwe ya hela. Ni mtu ambaye anakusupport, anakupa mitonyo kwamba bana ifanye, kuna show hivi na hivi, unajua. Inakuwa inakusupport wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa mwenyewe unafikiria kwamba ningepata kitu kama hichi, ingekuwa ni rahisi zaidi kwa mimi kutusoko kuliko mimi kusimamia mambo yote mwenyewe. Okay, so labda ngoma yako ambayo umeileta ina maudhui gani, labda ni zawadi gani kwa mashabiki wako? Ya, hii ngoma inahusiana na upendo. Hii nyimbo inahusiana na upendo,
na ukiangalia nimezungumzia upendo wa mtu ambaye uko naye kila siku. Kwa unamwambia kwamba mimi siwezi kwenda kwa mwingine, ni wewe tu. Ni wewe. Wewe ndo wangu na video nadhani ndio imebeba zaidi. Ngoma pia kwa sababu video imeonyesha maisha halisi ya Waafrika. Na hiyo ngoma ni dedication kwa mtu au umeimba tu kwa sababu sasa hivi mapenzi ndio mbele yako kwenye soko la muziki? Nimefanya kwamba muziki ni hisia. Muziki unakuwa na hisia kwamba unakuta unafika sehemu unakuwa na hisia na kitu fulani. Kwamba hichi kitu sasa hivi ndio kipo sana, upendo. Ndio, kuzungumzia mapenzi ni mapana na ni kitu ambacho hakiishi kuelezeka. Kwa nazungumzia kwamba upendo kwa namna moja au nyingine, kwamba mimi nikakaa nikafikiria kwamba uko na mtu kila siku. Kuachana na mambo kwamba sijui wameachana, mtu analamika umeniacha, nilikuwa nateseka. Nikafikiria uko na mtu kila siku. Kwa nini siandike kitu kwamba umsifie tu kwamba ni wangu? Kwa hiyo ni kumsifia mpenzi au kumsifia tu mtu ambaye unampenda tu kawaida? Yaani hata mama yako nini? Siku kwenye verse zangu siku limit, japokuwa kwamba kati mimi naandika nilikuwa nimededicate kwa mtu ambaye watu wanaopendana au kwenye mahusiano. Aha, lakini mtu akisikiliza pia hata upendo wa kawaida inafaa. Mtazamaji, hapa ni 18, tunaenda kucheki ngoma yake ambaye ametuletea kwa siku ya leo. Hopefully utaenjoy, lakini pia bado anahitaji support. Umesikia anasema anahitaji management. Kwa hiyo kama pia una uwezo wa kumanage, basi karibu sana. Anapatikana ni kijana wa hapa Pai Town. Kwa support yako ili aweze kufika Dar es Salaam, maana ndoto zake kubwa ni kwenda Dar es Salaam kufanya muziki kwenye competition. Lakini no, si kweli. Okay, tu tukacheki ngoma yako, inaitwaje? Mpenzi fundi. Okay, twende basi moja kwa moja studio tukaicheki. I want to see a happy face. I want to see a smiley. A land that's full of jolly. I'm ready to go, yeah. Come take me to that place. Where it is happening. Nimekuchagua we umalaika peke. Nimeumbwa kuwa na we. Na ili kuwa wako tena peke yako, kikwazo peke labda moyo wako. Nina wote na ninajua nina wote. Niko na wewe tu, sina mwingine wakulitikisa penzi letu. Ringa, you are my everything. You are my everything. Ringa, you are my everything. I'll never, never, never let you go. Ringa, you are my everything. You are my everything. Ringa, you are my everything. I'll never, never, never let you die. Yeah. Umbo kabalune menishika my lady. Wake sijiweza meni kama ta daily. Sema kwela nafa, kwangu mimi kifa. Mtoto mzuri kiwa nawe mina patara. Shidani nyingi matatizo naomba vumilia. Na japo nafti wanachonga kwangu tulia. Mina wewe milele. Kama mapenzi wewe mpenzi.
safi mazuri yote hapo na wewe. Sikuacha wewe milele. Kama mapenzi wewe mpenzi fundi, niende wapi mazuri yote hapo na wewe. Sikuacha wewe milele. Kama mapenzi wewe mpenzi fundi, niende wapi mazuri yote hapo na wewe. Sikuacha wewe milele. Me and you, forever and ever. I never let you down, my love forever.